Yes, basi sambamba kabisa tunaingia katika ulingo mkubwa wa Plan B Village Theatre. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Ingia tupate uondo na mambo mengine tofauti tofauti, uweze kujivunia kabisa ndani ya CTV kwamba unapata vitu vizito, vitu vizuri. Na ndio unaingia katika uwanja mzima wa Plan B Village. Semaga wanyamwezi ambao wanapenda kuvimba kula bata nini, au kwa wale watafutaji na maanisha wajasemani wadogo wadogo na wakubwa pia wanakaribishwa, na pia kuna wale watu wazima, wazee, babu zetu, baba zetu pia nao wanakaribishwa. Kwa sababu ni sehemu maalum kwa ajili ya kila mtu, sio kwamba tuna ubaguzi. Tunajipanga vizuri na tuko vizuri, basi tutakuwa kufahamu nini maana Plan B Village Theatre na vitu vingine tutakuwa kufahamu. Ngana mwanzo mpaka mwisho. Hapa nipo katika meza kuu, na maanisha kwamba wale malezi VIP naweza kunisogea hapa kidogo tupate mambo mengi zaidi. Sasa hizo kuku. Fresh. Kwema kabisa? Kwema kabisa. Ebane ndugu yangu, samani sana kukuchelewa kwa sababu nilikuahidi kwamba nitakuja siku moja, tukafahamu mawili matatu, tukapiga stories nini, unajua? Lakini hatimaye wakati umeweza kufika na kila kitu kimekamilika. Karibu sana bro. Asante pia hujachelewa, karibu sana. Nashukuru pia. Kaka, kwema? Salama kabisa ndugu yangu. Naona mmechilla hapa nini fresh au sio? Amani. Hey bro. Kwema. Safi, basi kwa bila kupoteza muda mnaweza mkajitambulisha mmoja baada ya mmoja na Watanzania wakaweza kuwafahamu vizuri kabisa. Basi ningependa kabisa nianze na brother hapa. Karibu sana bro. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Tiva. Niko hapa karibuni katika mtaa wetu na hapa ndo Plan B mjini kama unavyofahamu. Nashukuru sana. Ebane, kama ulivyomsikia brother Tiva hapa amekwambia ni Tiva na anajivunia sana kukaa Plan B, kana kwamba ni sehemu ambayo ya amani na upendo, akikae mwenyewe vibe inakuwa ile kama lote au vipi? Tunaingia basi katika upande mwingine bro, karibu sana, jitambulishe. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Chief Mamba. Chief of Plan B. Kama hivyo, karibuni sana maeneo yetu ya kujidai, maeneo ya amani, ya furaha, vitu kama hivyo. Unaweza kuja na familia yako na watoto nini, wakati una enjoy, unapata burudani, watoto na wana enjoy. Kwa kweli hata mimi najionea kabisa, maana kuna garden nzuri pia pale, naona kuna ubunifu, bamia zimepandwa. Haisemi kikweli, nafurahi sana kuona mazingira haya. Ni mazingira mazuri ambayo hata mimi nikija na watoto wangu hapa natumaini watafurahi sana. Bana bro, karibu sana. Unaweza kujitambulisha pia Watanzania kufahamu ni nani unapo. Mimi kwa majina naitwa King Embassy, napenda maarufu na kuniita waziri wa maji. Waziri wa maji. Kwa tuko katika maeneo yetu tulivu. Muda mwingi ambao hapo kwa kufunza kubadilishana mawazo, kujenga, kupeana mawili matatu, kuweza kubadilisha maisha yetu kwa namna ya biashara na pia mbalimbali ambazo zitakuwa zitatufaida kwenye maisha yetu. Naam, nafikiri basi umeweza kuwafahamu ndugu zangu hapa. Pia basi ningependa kukufahamisha kwamba aliyekaa hapa huyu ndo tunasema kwamba ndo main mkurugenzi wetu wa Plan B Village. Sasa atakwenda kuongea mawili matatu na utakwenda kuifahamu Plan B ni nini. Nini maana Plan B? Na ilianzishwa lini na kwa lengo lipi? So ungana nami. Karibu sana bro. Ni jinsi gani brand yako ilivyo na hatimaye kila kitu. Karibu. Asante sana mtangazaji. Kwanza nimefurahi sana kupata fursa hii ili pia kuweza kushare na watu wengine na kuweza kuelewa zaidi kwamba nini maana Plan B au kwa nini ipo Plan B. Plan B kama Plan B, kwanza hii ni big dream. Hii ni ndoto asilia kabisa, ndoto ambayo kitu alikali, alilala, aliota. Kwa hiyo hivi vitu vinavyofanyika sasa ni vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa kuonekana, lakini hii ilikuwa ni ndoto ambayo ilipitia katika njia ya usingizi wakati inakuja. Na Plan B kama Plan B mpaka sasa hivi tunavyoongea ina miaka 2.5 kwenda 3. Ndio, miaka 2.5 kwenda 3. Na unapozungumzia Plan B ni namna ya kuweza kujikwamua kutoka katika njia moja kwenda njia nyingine. Inawezekana labda wewe ni dereva, labda wa daladala au ni dereva bodaboda au kuna kazi nyingine yote unaweza kuwa unafanya pengine majukumu ya serikali au tofauti na hapo. Lakini tunapozungumzia Plan B sasa, hii ni plan nyingine ambayo baada ya kufanya zile shughuli zako za kawaida hasa unarudi kwenye Plan B ambayo tunaweza kupata tena namna nyingine, jinsi gani tunaweza tukajikwamua au tukawezeshana kipato kwa njia ya kupata kipato ya yani ndio maana ipo Plan B. Na ukiangalia hapa Plan B utagundua kuna vitu vingi vya tofauti, kuna watu wenye vipaji, kuna mambo mbalimbali yanaendelea. Hii yote ni Plan B, ndio muendelezo wa Plan B. Na ukiangalia pale unaweza kukuta kuna vitu vingine ambavyo tunatumia hapa, mfano kama viatu ambavyo vinaonekana huko ni kama takataka, kama waste product, lakini sisi tunatumia hapa kama raw material kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine. Okay. Kupitia hiyo idea ya Plan B. Hiyo nimeipenda. Yeah, kwa hiyo kupitia kitu ambacho kinaweza kuonekana kama takataka, lakini kwa kupitia njia ya Plan B sisi tunakifanya tena kuwa kitu kipya na kitu ambacho kikatumika tena na watu. Okay. Yeah. Yeah, samahani kidogo, naomba nikuulize swali moja. Yeah. Nimefika hapa, nimeona hapo kuna hii workshop nani hiyo? Counter. Hiyo ni counter? Yeah. Yeah, ina maana kwamba kama mtu anakuja hapa kufurahi, kwa anaweza akapata vinywaji kwa ufasaha kabisa na kwa huduma nzuri iliyo njema. Unazungumziaje hicho kitu? Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Yaani hiyo ni kwa ajili ya mambo mbalimbali, vinywaji na nini. Iza inawezekana una jambo unataka kufanya hapa, iza shughuli au nini, ukija utakutana pale na mhudumu wetu ambaye anakuwa yuko pale kwenye ile ofisi na kuweza kubadilishana naye mawili matatu. Kama ni vinywaji utapata vinywaji, ila pia kama utakoka booking labda pengine una birthday au kuna send off kuna nini, kwa sababu pia vitu kama hivyo pia navyo tunaendelea navyo. Okay. Mtu anawezekana na function yoyote labda tunafanya party nini, vitu mbalimbali. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Yeah. Hiyo kama unavyosema, hiyo unavyoiona hapo, hiyo ni counter kwa ajili ya vinywaji. Pia tuna jiko pale kwa ajili ya vyakula mbalimbali, Mexican, yeah, continental and yeah. Yeah, pia kuna kule kuna jiko tena lingine kule kwa ajili ya kuna vyakula tofauti kulingana na jinsi ambavyo wateja wetu wangeweza kuhitaji. Okay. Yeah, na kama vile pale tuna ile pale ofisi kwa ajili ya vifaa vya ukacha, yani utamaduni, ndio kupitia kama vile nilivyokuambia vitu ambavyo vinaonekana kama ni waste product sisi tunatumia kama raw material tena. Mfano unaweza tukatembea unaweza kaona kuna vitu pale ambavyo tumevikusanya ambavyo kama viatu ambavyo vimepitwa na wakati na nini, kwa tunatumia vile kama zile ngozi, soli zake na vitu vingine vitambana nini kutengeneza vitu vingine ambavyo pia navyo vinakuja kuwa ni bora zaidi na ni biashara ya kisasa ambayo unaweza ukapita kapa ukajionea. Yeah. Na ni vitu kama hivyo. Na mimi pia ningependa nikupongeze sana kwa kitu kimoja, yeah, ambacho nimekiona hapa. Kiukweli swala la usafi, yeah, ndo kitu ambacho pia kimenivutia cha kwanza kikubwa sana. Na pia the way mnapoishi hapa Plan B ni mnaishi kwa ushirikiano na ni watu ambao mna upendo kweli na mnashirikiana kwa kila jambo. So yani ningekupa big up sana kama hivyo, na hata Watanzania wote ambao wanakutazama this time waweze kujua kwamba wewe ni mtu mmoja mbaya, hauna makuu, ni mtu wa watu. Na pia nakupongeza sana kwa akili au ndoto uliyotumia ambayo ilikuwa tunasema kwamba ni ndoto ya muda mrefu, hatimaye imeweza kutimia. Na sasa una team, una wadau wa kutosha ambao wanaweza kukamilisha jambo likasonga vizuri. Na mimi pia nikiwa kama member wa Plan B, yani tangia kipindi inaanzishwa mpaka sasa hivi. Yeah, sio kwamba tu tumedili na utangazaji. Kumbuka mpende mtazamaji, sisi ni wadau wa nguvu. Tupo kila sekta ise. Mimi ni member kabisa wa Plan B. Ya, of course. Na nakumbuka kipindi chetu na ndo tunaanzisha mlolongo mzima. Basi na mimi nikasema siku leo itakuwa vizuri zaidi nikitembelea na tukafahamu hiyo tatu. Basi ni muendelezo mzima wa vipindi kama hivyo. Nakwambia kwamba Plan B imewaka. Mambo ni moto, mambo ni fire. Hatupoi, hatupoi. So kikubwa ni kwamba endelea kuenjoy na sisi hatupoi. Tunaendelea basi kucheck katika section nyingine mbalimbali. Basi naomba nitembelee kwenye kibanda kidogo alafu nitarudi tena kwako. Sahihi kabisa. Nashukuru sana kikweli, nimefurahi. Mimi ninachoweza kusema kwamba nashukuru sana pia kwamba hujapasahau nyumbani. Hilo ndo la muhimu kwangu kwako. Na ndio maana sisi ni Asili TV. Ya, sahihi. Asili yetu tuweze kuiacha. Sahihi kabisa. Nakubali sana. Nakubali na mimi kwa hiyo. Ah, shukrani sana.